Karibu sana kwenye Stanley the Prince TV, na ukiweza kupita kule mitandaoni, story ambayo imekuwa ikiweza kuzungumzwa sana ni kuhusiana naye mwanamuziki wa nyimbo za injili tajika hapa nchini Kenya ambaye anafahamika kama Masika. Kile ambacho kimeweza kufanya uweze kupata anazungumzwa sana kule mitandaoni ni baada ya kuweza kufunguka na kusema kwamba aliweza kumuomba Mwenyezi Mungu apatane na bwanake, na mwisho wa siku baada ya kuomba, baada ya wiki moja akaweza kupatana na bwanake. Na nikiweza kumnukuu aliweza kusema hivi: I asked God to show me the person and funny enough we met the next week and I knew on the first day that he was the one. A lot of people have messed up by not marrying the right people towards what God wants you to achieve. I was intentional about the prayer, so we got married. It was a beautiful wedding and we got 3 children. Tupia maoni yako kwenye comment section, na tafadhali hakikisha kwamba umeweza kusubscribe ndipo sasa kuweza kupata updates kila wakati.